Ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho upeo wa asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi kilichopita tuliangazia masuala mengi na mengi. Na katika kipindi hiki tukiwa naye pia dada yetu Intifadha Bashir ataweza kutuelezea mengi na mengi kuhusiana na swala ya mada yetu ya leo ambayo inasema hivi: Are you a slave in marriage? Je, wewe ni mtumwa katika ndoa? Naam, tukirudi kwake tuenda kufahamu mengi na mengi kuhusiana na swala hilo ili tufahamu ametuandalia nini na hii mada inahusiana na nini hasa. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena. Shukran sana. Alhamdulillah, kwa nawe ni faraja. Hai jamani. Na Allah azidi kukupa hikma. Amin, jamani, kukupa neema ili tuzidi kuelimishana. Maana naamini hizi mada ni vitu ambavyo watu wanapitia. Ndio. Katika maisha na haswa maisha ya ndoa, ni wengi ambao wanaoana lakini kuna watu hawajui kwa nini wameoana, na tunataka kufahamu mawili matatu kuhusiana na masuala mengi kuhusiana na ndoa. Ndio mtu anapoingia katika ndoa ajue mentality amejitayarisha kivipi, ajue ni vitu gani atavipata katika ndoa, ni vitu gani ambapo anafaa kufanya na hafai kufanya, ni maelewano yepi ambayo yanapaswa kuwa baina ya wanandoa. Na katika mada yetu ya leo, mashallah, mada nzuri ambayo tumeweza kuwa nayo na ni mada ambayo tunataka utuchambulie kiundani kuhusiana na swala hilo. Naamini kuna mtu ambaye ni mtumwa katika ndoa na hajui utumwa huu unaitwa na nini. Na tunaamini unajua, anakwambia kuna mwanamke ameolewa katika ndoa, hasa wanawake. Nikisema utakuta wanawake wameolewa, utakuta mtu anakuambia mimi si kija kazi wako, mimi si mtumwa wa ndoa. Mimi huku nioa nikupikie kila saa, nikufulie, nikuoshe vyombo. Unajua, japo anakwambia kile ambacho anachofanya mwanamke katika ndoa huwa pia inachangia katika thawabu zake. Ndio. Na ni hiari kama tunavyojua. Na bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Umeanzisha imada vizuri sana. Leo tunaangazia tujijue, je, katika hizi ndoa zetu sisi ni wafungwa, sisi ni slaves in our marriage, ama are we equal shareholders in the same marriage, okay? Kumbuka tulivyokuwa tunadefine ndoa ni nini. Tulisema kwa uchache tu, tukasema ndoa ni ile kukubaliana kwa watu wawili kuishi pamoja. Okay, katika nyumba moja. Ndiyo. Na yani to spend the rest of their lives together. Ndiyo. So hawa ni watu wawili wamekubaliana kuishi kwa pamoja, kwa amani, kwa upendo. Ndiyo. Kujijenga maisha yao yawe kitu kimoja. Kwa ni watu wawili wamekubaliana. Ndiyo. Lakini unakuta ndani ya ndoa hii inakuwa ni kama mmoja kaletwa ili awe anamfanyia mwingine kazi. It's like you're not you're not yani hauna shares same. Ndiyo. Na huyu mtu mwingine in like you're not getting anything out of this marriage. Wewe unapeana tu, unapeana. But in the real sense ni katika ndoa tunafaa tujengane. There is something I'm getting from my husband. There is something my husband is getting from me. But unakuta sometimes out of maybe different circumstances or maybe vile tulivyokuzwa na nini na nini, unakuta hii marriage ina benefit mtu mmoja tu, huyu mwingine inakaa imemkandamiza. Ndio. Kwa hiyo leo tunataka tu tujaribu tuangalie, je, sisi tuko ndani ya ndoa zetu, are we getting the same, sisi ni shareholder au sisi tunakandamizwa? Na sisi tunaweza tukajikuta labda katika ndoa yako una fall katika kategori ya wanaokandamizwa. Na labda anayekukandamiza hata hajui. Labda kutokana labda nyumbani kwao hivyo ndo alikuwa anamuona babake na mamake wakiishi. Yeye anafikiria hivyo ndo ndoa ilivyo. Lakini kumbe you're hurting the other person. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kujenga. Hatusemi ukisha identify that you fall in this, sasa ndio unasema mimi ninachukua virago vyangu naondoka. Before trying to see can we salvage this marriage? Kwa sababu ndani ya ndoa siku zote tukae tukijua that we need to learn. Kila siku jambo likitokea, rudi kwenye square one. Ni kujifunza. Soma. Hii je, nitalitatua hili kitu vipi? O, nitamzungumza nani anipe ushauri? O, tuende tukamuone nani watu? You know, how do we solve it? See, we are always running away. Maamuzi yale ya haraka. Haraka. Mtu amekosewa dakika moja ama kitu kimetokea dakika moja. Anaona, acha nifanye hivi. Mtu haezi kaa chini angafikiria mara mbili. Hili swala, mimi niliende vipi mpaka nifikie mwisho. Kama sema
tuseme watu wamekosana katika nyumba, ima ni mandugu ama ni kina nani wamekosana, lakini ile njia ya kuitafuta wengi huwa wanashindwa. Ndio wanakosea. Ndio. Haya, kwa hiyo tu tuangalie. Naam. You're always scared to express yourself because you'll be blamed. Jambo limetokea ndani ya nyumba ambalo halijakuridhisha. Mume wako kafanya kitu, mke wako hajakafanya kitu. Unaogopa kumwambia mke wangu umenikosea kwa sababu ataligeuza lile jambo liwe juu yako. Au atakutukana. Au kuna nini atakwambia, neno atakwambia wewe mpaka utasema mimi sitawahi kukuzungumzia tena maisha yangu. Ama mtu anakuambia kwamba wewe umekosea. Yaani wewe umemwambia, lakini inakuwa vigumu sana wewe, atakulaumu. Ndio atakulaumu wewe, exactly. Eh. Atakulaumu wewe. Eh. Kwa hiyo hii unajikuta we are no longer shareholders because sasa mimi sasa I cannot express myself na unakuta mimi siwezi kukuzungumzia wewe kwa sababu wewe labda utanilaumu, utanikejeli, lakini wewe unaniambia chochote utakacho. Whether kitaniumiza, hakitaniumiza, wewe you're dumping your issues on me, but you do not want me to do the same. So that means kuna mtu anamkalia mwenzake pale, kuna mtu anamkandamiza mwenzake, because in a marriage we are supposed to, all of us, tuwe na uwezo wa kuweza kujiexpress. Kumbuka, you have a right to express when you're disappointed, but how you do it do ina matter zaidi. Inawezekana kweli mtu kakukosea, lakini vile ulivyoenda kumzungumzia ikawa hata makosa yake sio makubwa, yako ndo makubwa zaidi. Kwa hiyo pia tusiwe na ile entitlement that just because mtu kanikosea so I can speak to him the way I want. I will treat him the way I want because yeye ndo kanikosea. So tukienda tukiwa tuna address issues zetu, kumbuka the how really really matters. Kwa hiyo ikiwa you are in a relationship whereby hauna sauti, then you have to look for solutions on how you're going to get your voice back. Either ukamshtaki au mwende for therapy au mzungumzie labda. Okay, express yourself to that person because keeping quiet will not solve anything, even for your own self. Ya pili ni serious conversations are blocked. Tough questions, do not talk to me about money, do not talk to me about anything. Yani wewe yeye ndo kusema nitakalofanya halikuhusu. Unaniuliza kama nani? Yani kuna mtu kabisa anamuuliza mke wake, unaniuliza mimi kama nani? Tena utokea haswa, utakuta labda ni mwanamke ambaye ni wa nyumbani, anakaa nyumbani hafanyi kazi, na wewe mzee ndio unachuma. Ufikiri kwamba kuna wengi ndio wanapokuambia kwamba tuolewe na wanaume ambao wako na dini, ambao wataelewa kwamba mimi hichi kitu ninachokifanya basi ni kitu ambacho hakifai. Ndio. Lakini kwa vile sisi siku hizi watu wanaangalia, mtu anaangalia looks zake siku hizi. Anaangalia mfuko uko vipi. Mshua siku wakiwa nyumbani kwamba mtu anaangalia, huyu bwana kwanza hauna kazi, wewe uko nyumbani kama mama unaniangalia, watoto wananilea. So kichochoto usiniulize. Nisiulizwe mimi. Nisiulizwe. Mtu anaingia saa 5 saa 6 unaniuliza kama nani? You're not my mother. Yes, I'm not your mother but I'm your wife. I deserve to know. I care exactly. Kwa sababu kitu chochote kutokezea nje, mshua siku nitaambiwa fulani huko kumwangalia mumeo. How about mimi? Why are you with me in the first place? You're with me because you want to spend the rest of my life with me. You want to spend your rest of my life with me. Anakwambia better half. Yeah, you're my better half, exactly. And you don't want me to question? So inamaanisha hapa, wewe unafanya unayotaka, but mimi umeni block kabisa. So hapa unaninyanyasa mimi. Okay? Nah. Another thing ni, you are lonely and emotionally neglected. Kuna watu there in marriages, but they are lonely. You sleep in the same bed, but you are so disconnected. You do not share any emotional nini with your spouse. Hamuongelei mambo ambayo yana, maybe you're going through a tough time, you do not speak to your husband about it. Yani munaishi tu ndani ile nyumba moja. Unaamua kuizika. Unaizika. So hakuna mwenye anajua shida za mwenzake. Na could be, okay, sometimes mimi utasema I do not want to stress my spouse. Hiyo sisi ongelei hiyo. Ndi. But naongelea hile, yani tunaishi tu, it's like we are roommates. We do not laugh together, we do not cry together, we do not go out together, we do not do anything together, we are just roommates. Asubuhi wewe unaenda kazini, mimi naenda kazini. Usiku tunakula, kila mtu analala akiangalia upande wake. There are people who are living like that. So jiulize, wewe ndani ile ndoa upo kama nani? Na utakuta sometimes, mmoja wenu, maisha yanamuendea. Ako tu sawa, yeye ajali whether utamuongelesha au umuongeleshi, lakini kumbuka wewe utapiga pasi, upike, ufue, uweke nyumba safi. Naam.
Wewe ndo mwenye kuchoka? Ndiyo. Yeye aingie, hakuzungumzi, haleti chakula ndani ya nyumba. He does not care if you are alive or dead. Who is benefiting there? Someone maisha yake anamuendea na mwingine maisha yake yamesimama. Kweli. Ask yourself. Uko na yeye ndo kufanya? Because huyu ni mtu ambaye you're supposed to be at par together. Mshauri. Mshauri wako ndo rafiki yako ndo nini? Maana wanakwambia mwaoana kuweka utulivu katika ndoa, dini inavyosema. Ile naomba kwamba umuoe mtu ambaye unamuona, ukimuona unafurahi. Unafurahi, exactly. Moyo unahisi amani, exactly, unahisi huyo mtu akiwa katika maisha yangu, basi mimi nitapata amani. I'm telling you, Haifa, you can live with someone. Ameenda tu kazini, you already missing that person. Yani mtu anakuja anakuambia yani I always look forward to come back home. Kwa sababu unahisi kwamba huyu mtu ni muhimu katika maisha. Ni muhimu katika maisha yangu, Labda mmezoea kuzungumza, leo mmekaa the whole day, somebody has not reached out. Tena inakuwa ngumu sana mtu ambaye umemzoea zaidi. Mkija mkikosana, mkikasirikiana, exactly, inakuwa ngumu sana katika ile nyumba kwa kuko vizuri. Now, nyingine ni issues are addressed with threats. Umeleta issue, maybe he's not coming home on time, ama halali nyumbani siku hizi, yani umelia tarudi kwetu. Mimi nyumba kama unitaki tena useme au unaondoka. Au mwingine sema usinia mimi nitakuzaba kibao, mimi siku nyingine ukinizungumzia hivyo. Ukishasikia nitazaba kibao na nyamaza. Shanyauka. Au unakuta mtu kabisa akakukosea alafu anakupiga. Mtihani sana. Sasa wewe una kabisa yani unakuta mtu mume hana sauti ndani ya nyumba yake. Maana mke ni simba. Mke hana sauti ndani ya nyumba yake kwa sababu mume ni simba. Ulimwoa mlioana wa nini? Fort. Ambao huyu ni simba na yeye pia ni simba. Mlioana wa nini? Walisahau lengo la ndoa. Jamani. Now, you are prevented from earning, working or growing. Any source of income. Okay, mnaweza mkaelewana na mume wako. Mume wako akasema no, mimi I do not want a wife who goes to work from 9 to 5. No. Sit in the house, I will provide everything. No. Okay. That is different for somebody who says I want you to stay in the house. All financial nini zako zinapita through mimi. Yani wewe hauna any source of income on your own. Nitakupatia example. There's a lady I know. Alikuwa the husband used to give her the ATM card when she's going for shopping. In that she does not have cash at hand. Oh, mama alikuwa akienda supermarket, anazungumza na customers wale wako pale ndani. Anamwambia, I will pay for your shopping. Just give me tangible cash. Because hana access ya kufanya anything with money. Mtu unamwambia anataka kununulia kiatu, anakupatia exact amount. Sisi ni wanawake, kuna tu vitu tunataka tuwetu. Au kuna vichama vyako. Ndio maana mama zetu nyumbani. Na ndio maana mfano mama zetu nyumbani bwana walikuwa na uhalisia. Mfano ndio unga ni shilingi 100, lakini anambia akamwambia babako anipe shilingi 200. Yeye nyingine ndio kwa chama. Na inaenda kwa chama na ni kujenga, unajenga. Mwisho wa siku ukija ukiona kati nimelilo kwa nyumba mvipi? I'm telling you, kuna mtu kabisa au anakuprevent wewe mke wake kufanya kazi na yeye he's not providing. Unalala njaa, unamwambia mume wangu acha na mimi basi nitoke, nende nitafute hata nifungue kibanda au let me sell things online. Maana sawa wewe hutaki nitoke niende zangu kazini, lakini pale nyumbani naweza agizia kitu nikafanya kazi hapo nyumbani. Au unamwambia mtu labda nataka labda nirudi shule. Ndiyo. Hata kama ni online course, mtu anakukanyagia kabisa. So wewe tangu uolewe, there's nothing about you that has grown. Kumbuka, ukiolewa wewe ni mke, wewe ni mtu katika jamii. We need to feel your presence. Ndiyo. In the community. No. Ulikuwa mtu wa watu. Okay? Haya, wewe ni daughter ya mtu pia. Okay? You kuna majukumu, not just being a wife. You have your own needs. Hata wewe mwenyewe actualization unataka kuifikia. Labda ulikuwa na malengo ya kusoma. No. Ulikuwa na malengo ya kufanya kazi, ulikuwa na malengo ya even to just have money, labda kusaidia katika projects za msikiti, zani mtu anakukanyagia kabisa. Haifa. Alafu sasa utakuta pia kuna hii scenario vile umeelezea kusema na hilo, utakuta labda mume hasaidii ule upande wa mke. Na utakuta labda wewe mke kwenu hali ndo kama hili ni tate, mama pia anataka usaidizi. Sasa zingine yule mwanamke inamlazimika kufanya kwa sababu anaona nini? Mume wake ni mtu ambaye huwezi mlazimisha.
kama ulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba mwanamume ni hiari kumsaidia kusaidia upande wa mke. Ndiyo. Sasa utakuta yule mke anajituma. Hata akiweka kama ni vibaba vyake kiingia chama, anajua mshwa mwezi nikisema anatumia mama hii ama baba hii, itakuwa angalau niifanya pati yangu kama nani, kama mtoto. Kuna watu kabisa mtu anamkanyagia huku. Yaani tangu uolewe wewe hauwezi kwenda shule, hauwezi kufanya kazi, hauna your own sense, yani vihela hela, yani hauna. Yaani wewe mwenyewe pia kujisimamia huwezi. Na kuna mahitaji ya ndani ambayo mwanamke anaona pia ile haya kumjuza mwanamume. Mimi nitaanzaje kukuambia nimle pedi nini? Anaona ule ugumu, anaona angalau nikikuwa na mimi kazi ya kivyangu ama nikiwa na kitu cha kuni support tu kidogo, maana huenda ndio kila kitu ana provide ule mume pale nyumbani, lakini kuna vitu vingine akiangalia nafaa kuwa na akiba mfukoni, huenda kukatokea dharura. Na siku zote huwa nasema, especially if you have children, ndio this is the mother to your children. If something happens to you, nani guardian wa kwanza to your children? It's your wife. Empower her. Anything can happen. Unaweza hata ukaachishwa kazi. Your wife ndio atasimama. Kabisa. Watoto wako je ukafa kama sasa hivi? Atakayewasimamia. Kabisa. Ndio utakuta kuna mwanamke labda akiwa katika ndoa hakuna hata nyumba, na ukiangalia familia huwa zinatokea feuds. Familia hutokea feuds, ikatokea labda in-laws wakati mume wake amefariki. Vitu vimechukuliwa. Wanachukua kila kitu. You're left with nothing. Unabakia hauna kitu na watoto wako unafukuzwa na mbao wewe katafuta maisha. Ni maana unata mtu kufa au nini katika jamii jamani. Kabla Mungu ametupa uhai. Mungu ametupa nini? Ndio. Tuende break kwanza. Ah, kwa sababu hii mada inakaa ni tamu. Ina uchambuzi wake wa ndani tena vizuri sana. Yaani ni kitu ambacho kinatokea katika jamii na tunaongelea vitu ambavyo vinatokea katika jamii. Naam, shukrani sana Dainty Father. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na ile Dainty Father Bashir umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima ambalo tunaliongelea siku ya leo. Tunakuuliza wewe mpenzi mtazamaji, are you a slave in marriage? Je, wewe ni mtumwa katika ndoa? Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tamala maji, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji. Karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, dada Dainty Father ameongea mengi na mengi zaidi katika awamu ya kwanza na kukuweza kuuliza ambapo ni swali ambalo tunakuuliza wewe mpenzi mtazamaji. Jiulize, kaa chini ujiulize wewe mwanandoa ulioko katika ndoa, ima wewe ni mwanamume ama ni mwanamke, kwa sababu naamini si kwamba inamtokea mwanamke peke yake, hata mwanamume inamtokea, kwa sababu kuna wanawake ambao huko nje wana control wa ume zao. Hilo ni kitu ambacho kinatokea katika jamii. Na mpenzi mtazamaji, jiulize, je, wewe ni mtumwa wa ndoa? Tukielekea kwa Dainty Father tutaweza kufahamu zaidi. Naam. Bismillah. Tuko break, tulikuwa tunacheka tukiongelea kuhusu mambo ya wale wanaume ambao hawapi wake zao pesa. Sasa tukawa tunasema jamani, wanawake sisi siku zote we are naturals, you know, by nature. Utakuta nitakuomba hela niende nikanunue nyama. Labda umenipatia shilingi 400. Siendi kununua nyama ya shilingi 400 hata siku moja. Nitanunua nyama ya 300. Hii 100 labda naenda kulipia chama. Au ndo nitachanga changa leo uje ukute vikombe vipya, curtains mpya na nini. So I'm also telling the men. Women maskini, sisi nyumba yetu ndio bustani yetu, ndio you know, it's our castle. So be generous with us as well. You know, jiambie mimi kila mwezi nitakuwa nampatia mke wangu pesa ya shopping na pesa yake. Na utakuta maskini siku zote mwanamke hela inarudi nyumbani, inarudi pale pale. Kwa sababu kuna siku mtu atakuja kwambia mume wangu hizi glasses zimevunjika, hatuna glasses za maji. Au tumefika saa ya kula anasema hakuna plates ndani ya nyumba. Kila siku unaona vitu vinabadilika ndani ya nyumba. Leo unaona kijiko kinakaa hivi, unaona bakuli jipya. Jipya. Kwa nini mnafikiria watu watu hawa? Ah, vile wanaambiwa na enzi za kina mama zetu walikuwa na tabia ya kwamba kabati kuna vikombe special vya wageni. Hiyo kama haikutokea kwa nyumba yenu sijui. Lakini ilikuwa mzazi anaambia nenda katoe ile glasi ambayo nimenunua juzi. Hiyo ndio uje umweke mgeni. Ndio. Lakini tulisema nini?
Hakuna sio mgeni, sio msubiri mgeni aje. Ndio nini? Yeke na wewe. Kwa hiyo if you empower your wife financially. Hivi vitu utaviona vinabadilika badilika na leo carpet inakaa hivi, shuka, sijui nini, sijui nini. You know, hata nyama mnabadilisha. Mambo jamani anakuambia hata kama huna pesa za kutosha, lakini ukiwa katika nyumba jifanye wewe si kama wewe ni malkia ama wewe jamani ni king katika nyumba. Ndio. Another thing, you are physically abused. Mtu kukupiga haifa siku zote, hakupigi kwa mapenzi. Huyo si mtoto, tutasema labda mtoto anataka nimkanye ndio unampiga, lakini ikifikia unampiga mke wako, unampiga mume wako, no. This is an adult, this is not a child. Kusema ati nikimwambia hanisikii. Na pia kama hakusikii jamani, ikiwa labda mimi nina tabia fulani ambayo inamkera mume wangu sana, kuna steps. Ya kwanza nionye mimi physically, intifada sipendi ukifanya hivi. Ya pili labda look for a solution. Tafuta mtu mzungumzie, mtafute mamangu mwambie, mtafute shehe mwambie, mwambie. Ukiona yameshindikana na hii tabia ni mbaya, huwezi ukaishi naye, mwache yule. Lakini kusema unampiga mtu kabisa ati hili ni kwa sababu nataka kukunyoosha. Kukunyoosha. Uwe katika njia ambayo huyu ni mke wako, sio mwanao. Kisa zingine nadhani wanawake, mimi si support hili swala la kwamba mwanamume ampige mwanamke. Maana wenyewe waswahili wanakuambia mpige mwanamke kwa kanga. Kumaanisha ina maana nyingine. Sio kwamba unampiga. Tusiende huko. Naelewa hiyo. Lakini wanakuambia kwamba wewe kama mwanamke sasa zingine kuwa mtu mwelewa. Maana naamini kuna mwanamume mwenye akona subra yake to the peak. Na turuhusu mwanamume kupiga mwanamke. It's not allowed. Kama vile umesema, iko na steps za kufollow ukiona mwanamke asikii. Na haswa haswa utakuta wanawake wengi kuna marafiki. Marafiki ambao si kila marafiki urafiki unayokuwa naye ni mwema. Kuna marafiki anayekuja tu, mimi mume wangu huwa namfanyia hivi namfanyia hivi. Sasa wewe kwa vile unayabeba kama alivyo. Kwa vile itifadha unajua mume wangu mimi ni mtu mstaarabu, hana maneno, unaenda kumchokonoa. Ndiyo sikatai, lakini pia wewe ukichokonolewa, know your limits as well. You can decide to walk out, you can decide to, yeah, but there is nothing under the sun that justifies you to hit your spouse at all. Unless if it's self-defense, because ikifika kwa self-defense, that is something else. Let's say mtu amekuja na kisu, anataka kukunini, pale, protect yourself, sio eh? Ama mtu amekuja anakupiga, protect yourself, that is different. Lakini kusema ati mke wangu hasikii kwa hiyo nikamzaba kibao, au mume wangu hasikii nikampiga, there is no justification under the sun. Na ndio nasema kumbuka marriage ni contract, kama tu vile kazini. That bosi wako anakupatia majukumu ya kutekeleza. Kama huwezi, kuna njia ya kuziendea, utapewa warning letter, utapewa dismissal, ama whatever, utakuwa suspended, something like that. Marriage is also the same. There's no, kama vile we do not expect your boss to hit you, or your colleague at work to hit you, unaanzaje kumpiga mke wako? Kwa mfano, yani mimi mpaka hicho kitu mpaka wa leo yani huwa nakiwazia sikili. Unaanzaje kumnyanyulia? Ndio maana tukiwa katika kipindi nadhani kilichopita tukiwa naye Sheikh Juma Shughuli, Sheikh Juma alielezea swala zima la talaka. Anakuambia ndio ni jambo linalochukiza, lakini kama mmetumia mbindu zote ambazo zimekataa, basi ni ruhusa ya nini? Ni ruhusa ya kuachana na hiyo ndoa, kwa sababu umeangalia nimetumia mbinu zote lakini hakuna chochote kilichobadilika kuliko swala zima la kumpiga mtu. Ndio. Na alafu unaona hata katika ndoa, let's say kama nataka kudivorce. It's not ati leo nitatumia method hii, kesho ni hii. It's a process. Unaweza labda mmechukua whole 2-3 years ndio mje muachane, ndio ile divorce iwe itapita. Sasa ati unafika una mtihani. Jamani. Hii kwanza inakufunga tu kwanza wewe. Mtu hata jali kama wewe ni mume wangu ama nini, inakufungisha kabisa. Unaanzaje kumpiga mtu? Makosa makubwa. Ni makosa hata niwe nimekufikisha hasira yako wapi? You had an option to walk away. Na sisi pia wanawake najua hii midomo yetu pia nayo. Uwezi kwenda ukamwambia mtu jaribu unipige uone, atakupiga. Unaona? Kwa hiyo as much as we don't tena mtu ambaye unajua ti temper yake ni ya karibu, si ule mtu ambaye anaelewa. Unaambia maana wewe ni mwanaume sana nipige. Utapigwa kweli. Utapigwa. Maana imenikumbusha kuna siku nimeona tu kwa social media sikipita pita. Ambiwa mwanamke amwambia kijana nipige, basi kama unaweza kofi moja usimsema kupige basi inatosha. Kwa hiyo tusiende tukitempt watu ati just because you think that he cannot beat you ama nini, so unakuwa na no. Hata sisi pia tujiambie, hata kama umekasirika hauna justification ya kumtukana mtu au kumrushia vitu ama no, hata kama akakukosea
Kwa hiyo hata sisi pia kama hatutaki kupigwa ama tusitengeze mazingira ya kupigwa, kwa sababu you don't tempt somebody like that. Kwa sababu labda ndio hakuwa na nia ya kukupiga, lakini out of the way you're talking to that person, out of the way you're reacting to this person, they react back. Okay? Okay, another thing ni there's no apologies when they're wrong. I think it will cover on the last nini. This person never apologizes. Na, okay, tuseme labda he never apologizes, labda huwa hakuudhi. Lakini mimi anakuudhi kila siku ya Mungu, yeye ni kukuudhi tu. And this means that this person does not care about you. Because mtu unayempenda haifa jamani. Akiwa kanuna itakukera. Kakasirika itakukera. Wewe imefikia pahali mpaka mke wako wewe ndio unamkasirisha na haikukeri wewe. Kitu kibaya. Mtu hajali kakukosea, hajali kama unalia, hajali kama umekasirika, hajali. Another thing, you are not happy with the risks you take, but you cannot say no. Kuna watu, the things they do for their spouses, haifa, unashtuka. Mtu anakuja anakwambia nataka unichukulie loan. Sawa, ni vizuri kusaidiana. But nimeenda nimekopa loan kwa akaunti yangu mimi, nimekuletea wewe mume wangu ama mke wangu, umezifuja zile hela. Haifa, nataka unikopee loan. Jamani, umenifanya mpaka nimekuwa listed huko CBRT ama sijui watu wanalistiwa wapi, CRB, sorry. Nimelikuwa listed CRB. Bado wewe ni kukukopea tu. Mwingine mpaka anaiba kwa sababu ya mume wake kanambia. Anakugeuzia kabisa. Unaona? Au mume wako anakuforce kufanya mambo ambayo labda yanaenda tofauti na dini yako, but you don't want to say no because you're scared. Why are you scared? Wewe, you're not a slave in that marriage. Unaona? Unakuta mume anafanya vituko kwa sababu mke wake kamtuma, ama he does not want to lose the wife, but he's doing things that he's not comfortable with. You know, are you a slave or are you a free person in that marriage? Okay? Another thing, sex and money are punishment tools and does not matter if you enjoy or not. Kuna mtu akikasirika, haki zako hakupi. Haguswi, hagusiki. Kabisa, unakuta watu wanakaa miezi sita, mtu anakwambia mimi miezi sita I have not touched my wife. Na mke anasema he does not provide in this house, he's not getting any. Ama you know, sazile amekufanyia kitu kizuri ndio you are going to do it. Ama sazile amekukasirisha, hata labda mmegombana tu kitu kidogo. Wewe sasa mume hakupi hela tena ndani ya nyumba. He's not going to provide kwa sababu kanuna. He's not going to see what because kanuna. People do these things kabisa. Kwa hiyo anakufanya kama puppet. Yeye ndo ana control. Sasa anajisikia atakupatia pesa, sasa anajisikia hakupi. Sasa anataka kukushika, atakushika, sasa hataki. In that marriage, are you a free person or are you a slave? You have no privacy. Anyone can be brought in your space at any time. Sio marafiki. Sio familia. They don't care about your opinion. They will bring whoever they want in that house. They will do whatever they want in that house. Tena anakuambia kabisa, andaa chakula, mimi rafiki zangu wanakuja. Hujajipanga maskini. Hujajipanga au hata ile sisemi mume wangu anaweza kanipigia simu akaniambia nakuja na marafiki zangu. Sawa. Hiyo ni tofauti. Ndiyo. But kuna yule ambaye hajali. Unajua kuna yule hajali. Hajali muda wowote. Kama ni watu wake atawaleta. Marafiki zake kama watakaa kuanzia yeye ni wa watch ball tu, kufanya nini, he does not care about anything. Wewe kwanza ukikasirika ndio kabisa, sasa ndo anazidi kuyafanya. Huyu mtu hakupendi. This person is playing around with you. He's toying around with you. Because kumbuka tumesema marriage is for two people. So if somebody is making decisions without involving you, what is happening here? You know, unaniudhi ama you're doing things in our space and you do not involve me. Who am I to you? Okay? Because it's only a slave and a master relationship where you go evil. In that the master will do anything he wants because you are the slave, he doesn't care. So if your spouse is doing the same, jiulize huyu mtu ni nini, yako na malengo gani yako nayo na mimi. Another thing, they cut you off from friends and family. Huyu ana yani ni nini kinampa ruhusa ya kukukata wewe na marafiki zako na familia yako? Why does he only want you for himself? Especially family. Somebody cuts you off from your family. Hata familia yako iwe wabaya vipi, haifa.
njoo niambie intifadha, mimi sipendi. Labda ukienda kwenu, wewe ukirudi unakuwa na kichwa kibaya, ama familia yako inaingilia ndoa zetu. That is different. Familia yangu inaweza kuwa ni mbaya, but mimi najua limit ambayo ninayo. But you cannot prevent me from going to see my people. Okay? Mimi najua labda nikienda nyumbani nitakuja na drama. Najua nikishatoka kwa mama, yale nimefanya na mama yanabaki kwa mama. Narudi kwangu nikiwa sawa. Lakini kuna mtu, somebody who cuts you off, you do not have friends. Your family member, doesn't even know where you stay. Why? This person wants to control you kabisa. Maisha yake yote inakuwa, yeye anakuwa ni kama Mungu wako sasa. Uko tu kwenye vacuum hapo. Hauna life. Life yako ni yeye tu. That is not a free. Ehe. Na ya mwisho, efforts are one-sided. Kukitokea kesi, that person is not, hana ile agency ya kusolve any problem. Wewe ndio uko na effort ya kumake sure that this marriage is being spiced up. Unaona, unajikuta wewe tu ndio uwe kutoa, wewe ndio kusolve problems, wewe ndio wakunini. Huu mtu mwingine yuko tu ni kama joy rider. And this relationship is supposed to be for the two of us. Kama anasema hii suluhisho, usisuluhisho. Ya kutu sawa. Exactly. Exactly. Tihani, tihani. Afwan, my dear. Afwan. Kwa kutuelezea zaidi kuhusiana na slavery katika marriage inatokea vipi. Ama mtu kujijua yeye kama ni mtumwa katika ndoa. Maana ndoa nyingi huharibika, ndoa nyingi zinaenda mrama, ndoa nyingi hazina mwelekeo kwa sababu utakuja mtu huyu amemkalia mwenzake. Na huyu mwenzie hana sei, hata akitoa wazo linaonekana ni kama hali ndio. Utakuta wengine wanapokaa katika familia, hata koshakuwa katika familia, utakuta sasa zingine pia wanafamilia wanapokaa mkutano. Si ndoa peke yake, pia wanafamilia wanapokaa mkutano. Mtu na mtu mmoja ataonekana yeye mawazo yake siku zote, si muhimu, hata akitoa asitoe, basi hewala inaendelea kuwa vivyo itakavyokuwa. Shukrani sana Dainty Father kwa kuwa nasi kwa sababu kilipoanza na sasa tunapokimaliza. Shukrani sana. Kurudi kwa mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na dada yetu Dainty Father Bashir umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na kujifahamu kama wewe ni mtumwa katika ndoa. Na mpenzi mtazamaji, yeye ameelezea mengi na mengi, hata mimi nimekosa ya kusema. Kwa hiyo machache na mengi mengi zaidi, sina mengi ya kusema mpenzi mtazamaji, isipokuwa nikukwambia maasalamu.